Yo inakuwaje mtazamaji wetu wa channel yako pendwa ya The Hot Chamber. Mimi naitwa Eli na hapa naendelea kusanua zile update mbalimbali ambazo zimeendelea ku happen katika mitandao ya kijamii, na leo nimekuletea habari ambayo ina trendi sana katika mitandao ya kijamii, habari ya kimichezo kuhusiana na star anayejulikana kwa jina la Kratos Chota Chama, ambaye kwa sasa hivi tunaweza kumuita mwananchi rasmi kutokana na kwamba Yanga ameweza kudhibitisha kuwepo au usajili wa kiungo huyu mshambuliaji ambaye ametokea katika klabu ya Simba. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga katika chaneli yako pendwa ya The Hot Chamber, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video yetu ili uwe wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo nitaendelea kuletea kila iitwapo leo. Wengi mnamjua kama Mwamba wa Lusaka, ambaye kwa muda mrefu amekuwa akiitumikia klabu ya Simba, na ni wazi kuwa mafanikio makubwa ya klabu ya Simba basi yameweza kuwa katika mgongo wa Kratos Chota Chama kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya katika miaka iliyokuwa inapita katika ligi kuu na katika mashindano mbalimbali ambayo yalikuwa yanashindaniwa na klabu ya Simba na vitu kama hivyo. Lakini this time kumekuwa na habari ambayo ni njema kwa upande wa Yanga, lakini inaweza kawa ni habari fulani hivi frustrated au niseme habari mbaya kwa klabu ya Simba kutokana na kwamba Kratos Chota Chama mpaka sasa hivi ni mwananchi kutokana na habari rasmi ambayo imepostiwa katika page ya Yanga na vitu kama hivyo. Lakini mwanzoni kabisa ilikuwa hii habari kama vile ni trending za kimitandao, kwa sababu mwanzoni watu walikuwa wanaona kama ni chokochoko au niseme ni vitu ambavyo sio rasmi katika mitandao ya kijamii. Lakini this time Chama bwana ameweza kuthibitishwa kuwa mwananchi katika klabu ya Yanga, na mpaka sasa hivi ataendelea kuitumikia klabu hiyo, ambapo tunaendelea kusubiri taarifa rasmi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lakini niseme tu kuwa ni shangwe kubwa ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Huko Instagram Haji Manara ameweza kupoti kuhusiana na hiki kitu, lakini sio hivyo tu, Alikamwe mwenyewe semaji ameweza pia kuposti. Lakini kwa upande wa Simba imekuwa ni huzuni kubwa, kwani klabu bado inaendelea kujitafuta, na ni wazi kuwa Chama ni pengo kubwa ambalo limeweza kutokea, na watu wengi wanaendelea kusubiri labda ni usajili gani ambao utaweza kufanyika katika klabu ya Simba ili kuweza kumreplace Chama na vitu kama hivyo. Na mimi nitaendelea kupa update mbalimbali ambazo zitaendelea ku happen katika mitandao ya kijamii, kwa hiyo stay tuned. Lakini pia niachie maoni yako kuhusiana na usajili huu ambao Yanga ameweza kuanza nao. Mimi naitwa Eli, ciao.